Na salimu wandugu wangu wote wanaonifuata. Huyu ni Karoti Notable wa Niganga, mgrupe Maditara Sheferide Bafuliru. Nimesikia watu wakisema, zaidi wandugu zetu wa Nyamlenge, kwamba Wafuliru wameongea kwamba wanajiandaa kwenda kushtaki Wanyamlenge serikalini kwa ajili ya kusema kwamba wanadai kwamba Mlenge ni ya kwao wakati ni ya Wafuliru. Mimi kama mimi ambaye nitasema, nitaambia komunote zote Wanyamlenge na Wafuliru na watu ambao wanaonifuata, Wafuliru hawajasema kwamba wanakwenda kushtaki Wanyamlenge kwa ajili ya komunote ya Wanyamlenge kwamba wanadai kwamba Mlenge ni wa kwao. Wafuliru hawajasema, hapana. Mimi kama mimi Karoti Notable wa Niganga nimekataa kwamba Wafuliru hawajasema, ila Mfuliru ndo amesema kwamba anataka kwenda kushtaki Mnyamlenge. Kwa nini nimesema kwamba Wafuliru hawajasema? Ingilikuwa kwamba mwami wa Wafuliru ndio amesema kwa niaba ya Wafuliru wote, kwa sababu mwami ndio ana uwezo wa kusema kwa niaba ya Wafuliru wote. Mfuliru hana uwezo wa kusema kwa niaba ya Wafuliru wote, hapana. Mwami wa Wafuliru kama Mfuliru wa kwanza ndio ana uwezo wa kusema kwa niaba ya Wafuliru wote. Ila mimi kama mimi kwa uchunguzi wangu na utafiti investigation mambo niliyoifanya, nimekuta kwamba mwami hausiki na mambo hayo ya kwenda kustaki kwamba wanadai Mlenge ni ya kwao wakati sio kwao. Mlenge ni ya Wanyamlenge. Na ndio maana wanaitwa Wanyamlenge. Na Wafuliru wanaitwa Wafuliru, wanaitwa Wahamba, wanaitwa Walemera ni kwa sababu Wafuliru ni kwao, Lemera ni kwao. Sasa kwa mambo mengine ya serikali, siasa ya uzunguko ya kusumbua raia na taifa kwa kuishi nchini Sud Kivu, ni hao hao wanasiasa kama vile tunasema wabunge wa kwetu ndio wanatuingiza katika hali sio kuwa na mafaa. Aliyodai kwamba Wanyamlenge sio wakongomani, Wanyamlenge ni Wanyarwanda walikuja mwaka wa 1953, ni mtu ambaye alizaliwa kwanza katika mwaka gani? Alizaliwa mwaka wa 1979. Sasa huyo kwa kuongelea habari za Wanyamlenge nimeona kwamba amepotea, kwa sababu kwanza ni mtu wa Norokivu, na Norokivu kuna watu wanaitwa Wadef na Lu ambao hawajulikani walitoka wapi na wamekuja lini. Wanaendelea kuchinja watu kama mbuzi, kukata watu kama vifaa, kama vile mchicha. Hajawahi kuongea historia za Wadef na Lu walikokuja na walikotokea na kwa nini wako pale Kongo na kwa sababu gani wanaua watu. Hajawahi kusema hilo neno. Basi mimi nikaona kwamba siasa ya Kongo imepengamia upande wa Sud Kivu. Ni kama unapokuwa na mwanamke humpendi, hasira ya mke wako huitia kwa watoto kuwapiga siku zote. Mimi nimeona kwamba vile serikali ya Kongo haina mafaa wala haitufalii kitu tena kwa Sud Kivu. Haiwapendi watu wa Sud Kivu, ndio maana hasira yao ya bungeni ya serikalini wanaipeleka Sud Kivu kwa kutusumbua. Wafuliru na Wanyamlenge kabisa hawana ugomvi wowote. Ila Mfuliru na Mnyamlenge ndio wana ugomvi. Mimi kama mimi ndio ningesema. Nikisema kwamba Mfuliru bado wana uhusiano na Mnyamlenge. Na Mfuliru bado wana mahusiano mazuri sana na Mnyamlenge. Kwa upande gani? Ni kama ninavyosema, ukienda kuangalia mimi ni notable. Mimi ni notable wa grupu Maditara. Mimi na participate katika masheferi yetu ya Bufuliru. Nimewahi kukutana na wanotable wengi wa Wanyamlenge ambao wana participate katika marenyo ya wanotable katika sheferi de Bufuliru, na wanapana ripoti vizuri, hawajawahi kunyanyasiwa wala kukataliwa wala kusumbuliwa. Ila nilitaka niseme kwamba wanayosumbua raia ni serikali, inayochanganya raia ni serikali, na serikali lazima iangalie kazi yao ya kiserikali. Kazi ya serikali ni kulinda raia na mali yao. Kazi ya serikali ni kulinda raia iishi kwa usalama na amani. Lakini serikali ya Kongo kazi yake ni kuchanganya raia. Kesho ni wakatakatanga, kesho ni watu wa North Kivu na Edef na Lu, kesho ni watu wa Sud Kivu, Nyamlenge, Mbembe na Mnyindu. Sasa tumechoka na hizo siasa. Kitu ambacho tunataka ni amani ya nchini kwetu Kongo. Asante, ni Karoti Notable wa Niganga.